Na mtazamaji, serikali imeamuru kwamba wakulima waliouziwa mbolea gushi na NCPB wafidiwe kwa kupewa mbolea mbadala. Hata hivyo, kuna baadhi ya maswali ambayo yanaibuka kama vile bajeti inayotumiwa kugharamia mbolea hiyo na mbona serikali ikaamua kujitwika jukumu hilo ilhali kampuni iliyopewa kandarasi ya kuagiza mbolea ilikuwa ni ya kibinafsi. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka na mengi. Baadhi ya wakulima kutoka eneo la Tinderet, kaunti ya Nandi, wanakagua mahindi yao baada ya upanzi kwa kutumia mbolea ya ruzuku ya serikali. Wanahofia kwamba huenda wasipate mazao bora baada ya mimea yao kubadilisha rangi. Kuna hii mahindi yetu nyingine imekatalia chini, haijasonga, hata iko na papo kala. Na ukiangalia haina afya hata kidogo. It's like hiyo mbolea ilikuwa totally fake. Sababu haijasaidia mimea yetu. Na naona ni kama tutakuwa na hasara. Hata mali tumepanda mahindi yenye iko tulitumia mbolea tofauti na hii. Mahindi imefanya vizuri. Na hii yenye tulitumia na hii gel green, hii ndiyo imefanya mbaya sana. Na maombi yao yameonekana kujibiwa baada ya serikali kuagiza kwamba walioathirika wafidiwe. Started the process of compensating farmers who bought Kelgreen fertilizer. For those farmers who used the fertilizer, we replaced it with a top dressing fertilizer. NCPB imeshauri wakulima walioathirika kutembelea magala yao ili kubadilishiwa mbolea, na kufikia sasa gunia za mbolea 682 zimebadilishwa. They should come with the national ID, yeah, because already we have the database and all the details. Just the farmer comes with the ID just for confirmation and verification only. Na huku haya yakijiri, kampuni inayohusishwa na usambazaji wa mbolea gushi Kel Chemicals inataka DCI kuchunguza waziri wa kilimo Mithika Linturi pamoja na mkurugenzi mkuu wa NCPB Joseph Kimote kuhusu kuhusika kwao katika sakata hiyo. Gabriel Kudaka, NTV. Na mtazamaji, hao yakijiri, vifo